katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii dunia kwa elimu iko vitu vitatu. Jambo la kwanza, kuna elimu bora. Jambo la pili, kuna bora elimu. Na jambo la tatu, kuna elimu bure. Kwa hivyo ni uamuzi, wewe utaamua uchukue elimu aina gani? Elimu iliyo bora ama bora elimu ama elimu bure? Yesu alituambia kuhusu elimu iliyo bora. Na katika kitabu cha Mathayo 7:24-27, Yesu akaandika maneno haya. Akasema, basi kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo akafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kila mtu, hakuna kipawa cha kusikia. Hakuna elimu kwa kusikia peke yake. Kuna elimu na baraka iliyo kusikia na kulitenda. Na unafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Ukiweka msingi wako kwa Yesu Kristo, taabu itakuja, shida itakuja, gonjwa itakuja, hata kifo itakuja. Lakini hautatingishwa, ni kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Waamini wanaimba na kusema, ni mwamba mwenye imara, kwake tutajificha. Siku ya leo wapendwa, tumeitwa kuzungumzia kuhusu elimu na uakili. Na mimi nataka kusema, kuna mtumishi mmoja wa Mungu nataka tuangalie juu yake. Jina lake ni Suleimani. Hera ya elimu. Nilipoangalia siku hii, nikatoa masomo katika kitabu cha Mithali 18 mstari, nikaanzia wa 10 mpaka penye msomaji alimalizia. Lakini kwa sababu tulisomewa vyema, sitarudia kusoma tena. Kana niseme, Suleimani falme alikuwa kijana kwa Daudi. Mimi nilifunza kwa college miaka mingi, na nilikuwa nafunza kitu kinaitwa Old Testament survey. Suleimani alipokuwa kijana mdogo, akaandika wimbo ulio bora. Yaani wimbo wa mapenzi. Ukiangalia vijana wengi ambao wako youth, wako kwa stage hiyo, wengi kama Suleimani, wanaandika wimbo ulio bora. Baadaye alipokuwa mzee kijana, middle-aged man, akaandika hekima katika kitabu cha Mithali. Na alipokuwa mzee karibu aondoke, karibu aimbe wimbo ambao naimba, kana mimi usiniache nizanimwe. Wakati alipokuwa mzee akaandika kitabu ambacho kinaitwa Maombolezo. Na katika Maombolezo anaandika kila kitu ni bure. Na akasema kitu kimoja, kumcha Bwana na kufuata sheria. Saa zingine alikuwa akitubu kabla ajaondoka dunia hii. Wanasema Suleimani ndio mtu mwenye hekima, aliishi dunia hii. Na leo nataka kuongea kuhusu elimu iliyo bora, elimu inayobadilisha. Na katika kitabu hii nataka tuangalie sifa za elimu ambaye inabadilisha. Jambo la kwanza, elimu iliyo bora ambayo inabadilisha ni elimu inayofanya mtu kunyenyekea. Biblia inasema kuna elimu inapelekanga watu juu na kuna elimu inapelekanga watu chini. Kuna mjamaa mmoja alitengeneza meli, injinia wa meli kubwa kushinda yote duniani. Meli hii
maji. Wanajua wanaikanda kwa kitu na kuitupa kwa maji. Tafadhali msiniambie niende baharini. Mimi naweza kuogelea tu kwa beshe peke yake. Lakini mambo mengine siwezi. Kwa familia yote, mke wangu anaweza kuswim, msichana mkubwa anaitwa Hazel anaweza swim. Msichana wa katikati anaitwa Yomi anaweza swim. Aleki, kijana wangu anaweza swim. Hata ndugu yangu, ndugu zangu wote, sijajua ndugu wa dada yangu, lakini mimi siwezi kuswim. Kwa hivyo maji ninakaanga mbali naye. Isipokuwa hiyo kwa pesa ni peke yake. Basi wakaachilia hiyo ndege, hiyo meli kwa maji. Ndio jamaa yeye alikuwa injinia lakini hakupata elimu iliyo bora. Kwa sababu alikosa unyenyekevu. Akasema nimetengeneza meli ambaye hata Mungu hawezi kuizamisha. Safari ya kwanza hiyo meli. Watu walikuwa muziki ilikuwa inachezwa na hiyo meli ikakonga iceberg. Ikagonga theluji, ikapasuka na ikazama. Hayo mtu ingawa alikuwa na masomo ya dunia hii, alikosa elimu iliyo bora ambaye inalete unyenyekevu. Elimu ya dunia hii ni watu kujipiga kifua. Mimi kwa ukoo yetu siwezi fanyiwa hivi. Mimi kama mwanaume siwezi fanya hivi. Maana sababu kubwa na mwanaume ananyenyekeza wakubwa na wadogo, vijana na wasichana, hata na wamama anawanyenyekeza. Leo sijui kama utapokea elimu iliyo bora ambayo itakufanya unyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu. Siku moja kitambo nilipokuwa bado kichana chipukizi, nilipenda kuvaa tai. Kuhubiri Jumapili nilikuwa na tai ya nyekundu. Nikaenda kuhubiri kwa hospitali Kericho. Nikachapa ingine, siku bado nilikuwa chipukizi. Wakiita mtu kwa kanisa letu achidikosia ni mtu mkubwa, ni padri mzee. Sasa hata mimi nimekuwa padri mzee. Kama sinia yangu ni mchungaji wenu ambaye anaitwa Reverend Samut. Sasa nilipokuwa nikihubiri, nikahubiri kabisa. Nikasema wangapi wanataka waniguswa niwaombee, wabebe mikono juu. Nikaangalia pale nyuma. Kwa hiyo nyuma huko huko na mtu amebeba mkono. Nikasema mimi, kwa sababu nilikuwa bado sijapata elimu bora, nilipata elimu bure. Nikafikiri tai yangu, kila kitu yangu ni mzuri na nimehubiri kwa sababu ya uwezo wangu. Na saa zingine hayo mtu ameguswa. Nikaenda pale, kumbe Mungu alitaka kunifunza elimu iliyo bora. Nikafika pale nikamwambia, ndugu, je, unataka kuombewa kupokea Yesu Kristo? Akasema hapana. Nikamuuliza basi nikuombee upone. Akasema ana kupona, mimi si mgonjwa. Mimi ni mfungwa na nimetoroka jela, chakula ni mbaya. Nikaambia yeye, wewe kwa nini umeniita hapa? Akaniambia sunono nimefungwa na pingo. Na kwenda huko kwa ile room nyingine, that beautiful room. Mimi siwezi enda, iko bakuli wamelete hapa, mimi nafanyia mambo yangu hapo. Na hiyo bakuli imejaa. Nimejaribu kuuliza watu wanisaidie kupeleka huko, wamekataa wote. Lakini nilipokuona mhubiri amefika, nikajua leo nimepata mtu wa kunisaidia. Ninakwambia kama Mwanglikana, niliimba wimbo zote zikaisha. Niliimba Bwana Yesu atakuja. Ukiwa na cha, ukimbia kuu.
rahisi, lakini mwishowe nimefunzwa kwa darasa. Elimu iliyo bora inafunza watu kunyenyekea. Padri ametaja maneno yanga penguri, wacha niwaambie. Nyinyi nasikia mnataka kukaribisha padri na mwingine alienda mnataka kumfanyia party. Mimi nilireport Emmanuel Nasokom tarehe 15 Januari mwaka jana. Na mimi sikukaribishwa na maua. Nilipokuwa nasimama hapo mbele leli na moja akachukua kiti. Na mimi naangalia huko nikashtukia tu. Na damu ikatiririka. Damu ilipotiririka nataka niwaambie wapendwa, the shortest sermon I've ever preached ni kwa YouTube, nilihubiri siku hiyo damu ikitiririka. Kwa sababu tungeacha ibada. Nilihubiri dakika 3. Ukitaka uende, enda utaona kwa YouTube, angalia Ven Dr. Kimutai Jesus. Nilipost tarehe 15 mwezi wa kwanza last year. Damu ikitiririka. Lakini elimu iliyo bora inakufunza kunyenyekea na kudumu. Hata kama damu inatiririka, hata kama wanakushutumu kwa kwaya, imba. Tunataka kusikia lakini tunasahau Mungu
masikio mbili. Unastahili kusikiliza zaidi ya kuongea. Huko na watu wengine wanatonga know it all. Kabla hujamaliza kuongea na take over. Na anaendelea kuongea hata sikiliza. Ninaomba kanisa wewe elimu ya kusikiliza. Let's take time to listen to one another. Kenya umekuwa na a lot of suicides. Kenya hata wiki mbili iliyopita tatu kuna manduku wawili walijinyonga kwa miti moja kule Bomet. Mwingine upande hii, mwingine upande hii. Wengine niliwaambia hii service bila mtaambia Kiswahili service. Lakini huko na video ilitoka pale panaitwa Sipor Bomet Juice. Sidhani kama kuna Mkristo aliona. Lakini hata kama yuko hapa najua hawezi kutuambia. Lakini wanasema Kenya ina changamoto kwa sababu hatujasikilizana. Wazee hawajasikiliza vijana, wake hawajasikiliza waume, hawajaelewa. Nasikia kuna jamaa mmoja alifanya kazi, akapata 50 bob alipopeleka nyumbani mke wake anamwambia ni hii tu. Hayajua Kenya amepitia ndio apate chenye yako naye. Mungu atusaidie. Wena hekima ya kuweza kusikiliza, elimu iliyo bora ya kusikiliza zaidi kabla ya kuongea. Sikiliza huyo mke wako. Sikiliza mtoto. Hata sikiliza sauti ya jamii. Kuna watoto wanakosa karo, kuna wagonjwa wanasumbuka. Kwa neema ya Mungu naomba usikilize katika jina la Yesu Kristo. Tumeitwa kuwa masikio ya Bwana, hata kusikiliza kwa unyenyekevu. Elimu iliyo bora inasikiliza. Hatukuitwa kushindana, tuliitwa kuelewana. Hatukuitwa kumjua nani ni mshindi, tuliitwa kuwa watumishi. Mungu kwa neema yake atusaidie na atuelekeze ili tuweze kusikia. Jambo la tatu, elimu iliyo bora inakufanya ujue utakimbia wapi wakati una changamoto. Katika kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 10, Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Nataka ujue kila wakati unapolemea, mambo yanapokuwa magumu katika maisha, Mungu atusaidie tumkimbilie Bwana. Hai Bwana, kwake kuna msamaha. Sioshwi dhambi zangu, ila damu yake Yesu. Atetezewi kuni, ila damu yake Yesu. Hakuna hata wende mpaka Mombasa Shakahola. Ulimwengu, ya
hakuna kubadilishwa. Mimi nilikuwa nakutanga sigara kitambo. Ilikuwa inaitwa SM. Ilikuwa tunaita sina mapenzi ama sweet mento. Siku hizi hata sijui kama bado ipo ama imekwisha. Lakini sitarajii huko na majibu hapa. Lakini nilikuwa nakuta SM. Siku moja ya master akatushika akatupiga vipoko nane kavu. Chenye alifanya aliumiza mwili lakini hakuondoa tamaa ya kuvuta sigara. Ingawa mwili ulikuwa umeumia lakini mdomo unataka sigara inacheza cheza tu. Isikia moshi unatamani. Lakini habari njema ambayo nataka nikwambie wapendwa, ni kwamba nilipokimbilia Yesu Kristo, yeye akanibadilisha. Na miaka hizo zingine sote sijawahi kuvuta sigara tena. Kwa nini? Ni kwa sababu ile iliyo bora inakufanya utue unakimbilia nani? Hautakimbilia mhubiri. Hautatoka hapa uende Mombasa. Na unasikia kuna mhubiri anaitwa Mackenzie, ni hatari sana. Alifanya mpaka watomba yangu kutoka Western, kuna mtu akaacha ugani. Wakafikiri wako salama. Kuna wengine walikimbilia jamaa anaitwa Yesu wa Tanganyika. Baada ilipofika last year wakati wa Good Friday, watu wakaamua wanataka kusulubisha yeye. Alikimbia kwa police station. Akasema sina waruhusu munisulubishe mara ya pili tena. Niondoke dunia hii hapa. Lakini tukimkimbilia Yesu Kristo tunamsamaha wa dhambi. Hapo anakubadilishwa. Pia tuna matumaini. Jambo la nne, elimu iliyo bora inafanya watu kujua dawa ya roho zao. Nani anaweza tibu roho za wanadamu? Ni Yesu Kristo. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wacha Yesu atulize mioyo yetu. Wakati mwingi ulevi haiwezi tuliza, miadarati haiwezi, hata maneno mabaya ambayo yanafanyika haiwezi kutuliza. Nani atatibu moyo? Suleimani anasema ni Mungu peke yake. Hata leo kuna mambo mengi yanakusumbua mioyo, lakini tiba inapatikana kwa Yesu. Jambo la tano, elimu iliyo bora inayobadilisha inatufanya kuchunga ulimi wetu. Power of the tongue. Wanasema siku moja mama moja aliona mtoto mwingine wa jirani amepata mimba. Na yeye akaongea. Na akasema sijui mama mwingine wanakangaje. Mpaka mtoto anapata mimba. Mimi haiwezekani. Unajua wakati mwingine maneno haipotei, maneno yanasonga kwako na inakurudia. Miezi mbili iliyopita wasichana wangu wawili wakawa wajawazito. Ni vizuri kila wakati ukiwa na elimu iliyo bora unachunga chenye unasema. Kama umepata, nyenyekea. Kama hauna, nyenyekea. Usilaumu wangu. Kuna wengine ulimi wao kila wakati ni kulaumu. Wengine ulimi wao kila wakati ni kulalamika. Wengine ulimi wao ni kulaani. Naomba Mungu atusaidie tulinde ulimi. Ulimi ina nguvu ya maisha na kifo. Mungu atusaidie tulinde ulimi. Jambo la mwisho nikimalizia, elimu iliyo bora inatufanya kuhesabu baraka. Hapo leo Waanglikana leo inapatikana katika Isaya 63:7-9. Ni vizuri kuhesabu baraka. Hebu sasa tuko na changamoto. Kuna maajabu mengi. Kuna visa vya kutisha. Huko na shida nyingi. Hata Isaya ambaye alikuwa mwandishi wa kitabu hiki alijua wana wa Israeli wakirudi kutoka Babeli watakutana na changamoto nyingi.
ambaye hakukua na watu. Ukuta wa Yerusalemu uliobomoka, shida na matatizo. Lakini akawaambia wakumbuke kuhesabu baraka za Mungu. Na hiyo vitu vitatu nataka niseme alafu niketi chini. Jambo la kwanza, kumbuka vile Mungu alivyo. Haijalishi unapitia hali gani sasa, kumbuka vile Mungu alivyo. Mungu ni wa neema. Anatupa jua na mvua kila mtu. Mungu ni wa neema, alimtuma Yesu Kristo. Hofa kwa ajili yetu. Mungu ni wa upendo. Kitabu tulikuwa tukiimba, sikilizeni. Ukiongea na uinue kichwa ni risasi. Weka pesa mbele.
Ukiinua kichwa kila mtu amenyamaza hapo. Na ukiangalia wimbo wenye walikuwa wakiimba hadi tu. Ikipigwa wale wajasikia mambo inaweza tokea. Hata hapo chini maji imejaa. Shida imekuwa mingi hapo. Wakakaa wakachukua time wakahesabu hiyo pesa. Ilikuwa 1,300. Akaambia baadhi tulisikia unataka 1,200. Chukua hii. Wakaenda. Walipotoka kupakua na kesi kabisa. Pesa ya nani ilikuwa hapo? Wengine wakaandika figa wrong, wengine wakaandika mingi, alikuwa na 1,100. Wengine wakasema alikuwa na 1,060. Mwingine pesa ilipohesabiwa hata hiyo haifiki. Pesa hiyo ikaamua, kanisa ikaamua hatuwezi kukubaliana. Hii pesa wacha ifanyike kazi ya Mungu. Unajua Mungu anaweza kukufanya utoe kwa rahisi au kwa njia ngumu. Kwa sababu yeye ni Mungu, lakini kwa yote utatoa. Kwa sababu yeye ni Mungu aishi. Leo ametuita tufikie watu. Na pia ya pili tutoe. Hauhitaji kuimba karibu na awe ndio utoe. Leo unaweza kuja tuyote kwa Yesu. Kusikia. Naomba Mungu akupe elimu iliyo bora ambayo inatoka kwa Yesu Kristo, ambayo inakuja wakati utachunga ulimi wako, ambayo inakufanya unajua unakimbilia nani, ambayo unajua roho yako inatibiwa kwa Yesu Kristo. Na hii elimu itakufanya uhesabu baraka kutoka kwa Mungu. Leo tunahitaji kupokea baraka kutoka kwa Mungu. Baraka ya msamaha wa dhambi, baraka ya uponyaji, baraka ya kuinuliwa, baraka ya kurejeshwa, na baraka ya kuwa kwa ushindi. Ukitaka niombe pamoja nawe, simama katika jina la Yesu Kristo na nitakuweka mbele za Bwana kwa maombi. Na tuombe. Pale wako huko, ukitaka niombe pamoja nawe, simama katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa neno lako. Penda kubariki wapendwa hawa, wasaidie na kuongoza. Baba mwema, tupe elimu iliyo bora itokayo kwa Yesu Kristo, ambayo roho wa kusikia na kutenda neno lako. Baba mwema, utuponye, utupe neema, utupe msamaha. Wahitaji uponyaji, wahitaji nguvu zitokazo kwako. Pia Baba mwema, utusaidie leo tuitikie wito wa kufikia wengine, kubidia department ya elimu, na kubidia kwa uwakili na kujitolea. Na hivi Baba mwenyezi wapendwa hapa, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wale ambao wanitui kwa majina, naitwa Mchungaji Kimutai Chesosi. Naweza kitu chini Mchungaji Kimutai Chesosi. Hata mahubiri haya ukitaka kuyapata, utayapata kwa YouTube na Facebook page yao. Asanteni wale ambao wamesubscribe na wajua wengi hapa, na mkiendelea hivyo injili itahubiriwa. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima.